Well, ilikuwa bahati mbede yenye sikuwa nadhani kenye mi nita think ita ni take place yenye nita see my dreams iki turn dark. Ni kama nime see a storm coming na mimi hapa sina jacket na sina any place ya kugo ila casket yenye ina look at me iki back on me ati nilale hapo ndani for just a minute. Yeah.